Aleluia. Mimi ninahamasika sana hasa ninapo jikuta kwamba mimi ni Mtanzania. I say hakuna zawadi nzuri kama hii. Nataka niseme kuja kwako hapa wewe kama mwanamke, hebu mshukuru Mungu kwa ajili tu ya pumzi ya uhai. Mimi ni mmoja wa watu ambao ni masurvivor kwenye ugonjwa wa corona. Naelewa umuhimu wa kuwa katika nchi ya Tanzania. Wakati ule unashindwa hata kupumua, unashindwa hata kuvuta pumzi, mpaka leo hii ukiwa hai, mshukuru Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na muda wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengi. Mungu akubariki. Shalom.